So far Fiston Mayele Njenge anaweza kuwa anashikilia moja ya records ya washambuliaji bora mpaka sasa msimu huu. Ya kabisa, amekuwa na msimu mzuri sana, amekuwa na mwanzo mzuri sana wa ligi ambayo ni mpya kwake, lakini haraka anaonekana ameadapt mazingira na anafanya vizuri. Na kufanya kwake vizuri sio tu ubora wake kwenye finishing kwa maana ya kufunga, lakini pia amekuwa na movement ambazo zimekuwa na madhara na zimekuwa na faida kwa timu yake, na zinatoa pia nafasi kwa wachezaji wengine kufunga. Nafikiri mfano mzuri wa ubora wa Fiston Mayele kwenye movement, nadhani tumeona hata kupitia goli ambayo Yanga wamefunga kwenye mchezo wa leo. Alikwenda kuomba mpira akiwa pembeni kabisa upande wa kushoto, ambako sehemu ambayo ndio Dickson Yambundo alitakiwa kuwepo, lakini kwa sababu mpira ilikuwa upo katika eneo la Yanga zaidi, kwa maana wao walikuwa wanashambuliwa, Ambundo akawa ameshuka chini, Fiston Mayele akamove kwenda pembeni upande wa kushoto, na matokeo yake anapokea mpira, na kwa sababu ya ubora wake pia akiwa na mpira mguuni akaweza kufanya movement, aka drive akiwa na beki pembeni mpaka anaingia kwenye eneo ambalo ni hatarishi, kwa hiyo akamnyima uhuru beki wa kufanya maamuzi. Kama ubora wake kwa sasa unahitaji jicho pana sana kuweza kuona, anaonyesha kitu kikubwa sana ambacho Young Africans walikikosa kwa karibu misimu miwili ama mitatu iliyopita. Moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana yana changamoto sana kwa klabu ya Yanga ilikuwa ni eneo la ushambuliaji. Mara nyingi walikuwa wanakosa mshambuliaji mwenye ubora wenye muendelezo, lakini kwa Mayele hali imekuwa tofauti sana. Amekuwa na ubora ambao umekuwa na muendelezo mkubwa sana ambao umekuwa ni faida pia kwa Young Africans.